Huku wakishtumu matukio ya wiki iliyopita ambapo baadhi ya viongozi waliokuwa wameandamana na naibu rais katika ziara yake siku mbili kaunti ya Embu walipigwa kelele na makundi ya vijana. Wazee hawa wameapa kutoruhusu kamwe viongozi binafsi kuhujumu amani. Watu wadogo wakilete madharau kwa president, deputy president wetu. Amekuja kututembelea kama constituency kutueleza vile atatuletea manufaa, lakini watu wengine wameingia, nafikiri ni shetani, ni mwite shetani anafanya kuharibu na kuonyesha madharau. Tunawalaani sana. Pia walishtumu tukio lilozuka mwezi iliyopita ambapo msafara waliokuwa waziri mkuu Raila Odinga ulirushwa mawe na kundi la vijana mjini Runyanjis. Wazee hawa kwa miomba tume ya IEBC wazuie viongozi wanaochochea ghasia kuwania viti tofauti. Tunaambia IEBC wale watu wanaleta fujo katika Kenya mzima, mtu yote anaweza itisha kura, lakini huwezi kwenda kuitisha kura na fujo. Unaweza enda pale popote kuitisha kura, lakini huwezi enda itisha kura na fujo na kubaiya watoto pombe. Hiyo ni mbaya sana. Kwa hivyo tunaomba hata serikali iingilie kati ya wale watu wanabaiya watu wengine pombe kwenda kuharibu mkutano ya watu wengine. Haya ya kijiri, tumia mshikamano wa kitaifa MCIC imeomba kutekeleza majukumu yake kikamilifu na kuwachukulia hatua za kisheria watakohusishwa na visa vya uchochezi wa kisiasa. Tuko na MCIC ambayo imeongozwa na Ole Kaparo. Haya ndio mambo tunataka kuona yakifanyika mapema kwa mapema, waanze kuchukulia watu hatua ili nchi yetu ipate amani mapema, ili tusije tukapata mambo ya watu kuuana na kumwaga umwagaji wa damu na kupoteza maisha kwa sababu ya siasa. Kongamano hili la wazee linajiri wiki moja tu baada ya IEBC na NCIC kuhakikishia wadau mbalimbali katika kaunti ya Embu kwamba kutakuwa na amani kabla na baada ya uchaguzi. Dennis Fundi, K24 Mashinani, kutoka kaunti ya Embu.